Obadia! Bwana Obadia, mimi shida yangu kwanza sio mbaya. Shida yangu kwanza nataka kuongelea kwanza kingine kule ofisini kwako. Nimetoka kwa utaratibu bila simu refu. Wewe una shida gani? Sizungumze. Mimi shida yangu kwanza nataka tupige simu. Yaani nataka Yanga tushinde, ushindi wa kishindo. Sawa. Ili tushinde kipu. Yaani timu yako wewe ifunge Simba? Eh. Nataka kwa taarifa yako. Yanga haiwezi kuifunga Simba hata kidogo. Na kazi kubwa ilikuwa unaifanya huko ndani ilikuwa ni hiyo hiyo. Ya kuhakikisha Yanga safari ya kufunga magoli mengi. Sio yale sita. Zaidi ya sita. Kwa hiyo jiandae kupokea magoli. Bombadia. Bombadia. Hivi Bombadia. Hivi unanitafuta nini da Bombadia? Sasa nakutafuta kitu gani tena? Bombadia unanitafuta nini Bombadia? Bombadia wewe huwa unashikaga nyembe kuanza kwa chanja watu. Unashikaga nyembe kuwapiga chale watu. Bombadia hivi unajua kazi yake? Nimezizoea hizo. Basi mimi nitatumia kama 20 na kupiga chale. Bombadia nitatumia rungu max. Enda itumie rungu max kwenye mwili ni mwako. Sawa. Bombadia ugomvi nini? Tuende kilingeni Bombadia. Mimi nakujua wewe ni mchawi sana, wewe ni mlogaji sana. Tunaweza tukafanya tukapiga magoli mengi sana Bombadia. Bombadia na mpata kitu. Tuende kilingeni Bombadia. Unairoga yanga. Bombadia unairoga yanga. Tuende kilingeni. Nasema tuende kilingeni.